Mpenzi mtizamaji, wakati mwafaka umefika wa kupata ufukunyuku kutoka kwa mfukunyuku wetu. Haya sasa kukamata huyo, shika. Angalia bwana, chukua mpira. Wewe shika bwana. Mpaka nikusaidie kucheza defense na kale wakati kileta vitu ni pumbavu. Mbona unamwacha? Hebu angalia mpaka ananifanya napiga msamba. Angalia vizuri vizuri vidole vya kocha hivyo jamani. Hizi zote ni vibe tu zinazotokea hapa na pale katika game situation. Kupongeza na kukwaza na basi yote huwa yanatokea. Na ndio maana huwa tunaita fukunyuku. Tunafukunywa vinavyojili katika game situation behind the game, kwa sababu watu wanakuwaga na mizuka mingi. Mwangalie Meazi sasa. Meazi mzuka nakwenda nakwambia nani? Ayayayayay, nakwambia mpaka solo sasa nataka kushika kichwa. Naona doo meshesha kuwa magumu, ngoja nikae kwanza. Jamani, tupongezane tu kwa sababu sasa tuone na huyu dada yetu anavyokuwa na vibe katika mchezo wa basketball. Utamuona sasa ataanza kuselebuka na kuselebrate team kwenye moyo wake. Huyo sasa namuona anaanza kunengemula nengemu hatari. Hivi ndo game situation zinavyokuwa. That's why tunaangalia kikap kwanza. Huyo sasa ni kocha pia. Tuone, angalia vibe hizo. Nakwambia wewe kaa vizuri sasa, mbona una angalia mtu anapiga na mguu kabisa, unaangalia tu ateni bana mambo hayo. Hizi ndo game situation. Hebu hapo fanya kama unazuia na mkono taratibu, azishuti sasa, mbona namwacha. Alo, unavuruga mambo, unavuruga kabisa. Mungalia Msonyo naye, wewe Msonyo napiga kelele. Wewe buka pale bana, mimi ndo kazi yangu. Kapo kabisa, unazingua kachini. Sasa, angalie ni kwa makini. Tatufunga au, jamani, angalie ni mtatu. Hebu nocha mkole wana bora, unakuwa. Nanivuruga. Nini bora. Nanichanganya. Sasa huyo kijana naona nataka kuiga mambo yangu. Munde Kisoki anaona dogo nataka kuiga mambo yake. Ni mwendo wa mateka sasa. Tuone nane watu ya kike. Ona makofi inavyo pigwa hapo. Alo. Vibe game. Hizo ndo vibe game zinazotokea katika fukunyuku. Kwa hiyo stay tuned kwa fukunyuku nyingi zaidi zaidi na zaidi. Ona alo, umeona sasa. Wewe nilikwambia nitakuja kukulipiziana, nishakulipiziana, narudi tena baadaye. Nilikwambia tarudi, nimerudi tena na nakukuhotia kama kawaida. Sasa nini hapo, mfanyila msingi bale, mpende mkaingize mpira katika limu. Huyu anapoweka piki unapita kushoto, wewe unafanya upita kulia, kwa sababu kikosekana nafasi unapata nafasi ya kushuti. Abuto unachanganya watu wewe jamani. Sasa leva huyu nani na kuaje, mbona hebu majanga huwa yapo tu. Hebu leva angalieni jamani, mbona mnafanya hivyo? Hebu kocha kabali kwanza. Toka nje ya line ka hapo, tuonge vizuri. Hakuna mnatuonea bana. Hakuna cha kukaa mzee, sisi mnatuonea. Wewe bwana kocha kaa pale. Bwana, hebu bwana natuchimamshia game, hebu wakeni akae pembeni hapo, tuendelee na game, atacheza yeye jamani. Tunaomba basi mtusaidie. Mambo ndo kama